tunapigwa nako kama familia. Hata baba yako naye ni mbuni kama anavyotamani kuona njia ikifunguliwa, na yeye anawatesa watoto watu wengine. Sasa mnalipa kisasi. Usipige kelele. Kuna watu wengine walishindwa kufanikiwa kwa sababu ya mafanikio waliokuwa anakitua. Ni badi, ni jeuri. Unaongea nini wewe? Unasikia kofi. Kama sio kofi. Sangena anachukua vya kwenu. Anachukua na kuvuza hivi vitu vya watoto wengine. Anawatesa ndugu zake. Anatesa familia za wengine. Sasa watoto watakaozaliwa, hivyo vitu wanapokutana navyo, unajiuliza inatokea wapi? Kumbe baba yake mzazi au mama yake mzazi naye aliwatesa wengine. Mzee, sasa vitu unavipiga vya kifamilia, usitumie nguvu, anzia kule juu. Kama tunaopitia haya, zingine na wazazi wetu walikuwa shida. Mama huyu mzazi ametoka kwenda kusema mtoto fulani asifunguliwe. Maana yake alikuwa anashangilia mazishi afanyike. Sikiliza Rebeka, nikitokea mimi wameru wanyamaze kimya. Ni wakati wa wameru kufunguliwa, ni wakati wa Chaga kufunguliwa, ni wakati wa Masai kufunguliwa. Kama kuna mtu ananena wapige Bwana vigelegele, kwa sababu ni saa yake. Wameru wanyamaze kimya. Ni wakati wa wameru kuona neema. Ni wakati wa Masai kujulikana mbele ya Bwana, kujulikana mbele za watakatifu. Ni wakati wa Wachaga Bwana kuinuliwa. Ni wakati wa Mbulu Bwana kucheka mbele za Bwana. Ni wakati wa Nyaturu, wakati wa Nyaturu wabariki Bwana, wakati wa Mbulu wabariki Bwana, wakati wa Masai wapige vigelegele, wakati wa Wachaga wanamshangilia Yesu. Ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana, ni wakati wa Bwana kunikumbuka. Omba Mungu kisirani wako asitokee wakati wa majibu. Maana utamchukia Mungu mpaka uingie kaburi. Maana Bwana atokea saa Bwana anataka kukamilisha. Hiyo saa anakamilisha ndio anakuleta habari kwamba haifai. Huyu mtu wewe achana naye. Sikiliza, mimi sio Masai lakini naweza kukusaidia. Amen. Ukisema sio nitokea wapi? Wakati napata mfadhili usomesha mtoto wangu, akaenda akasema, "Usimsaidie mtoto wake, kwao ni matajiri." Inakuhusu nini? Mtoto wangu ndiye anaonekana na senti juu. Kama unamtaka mtoto wangu, hautazuia senti juu wasichukue. Piga hizo katika jina la Yesu. Na sina Bwana ingilia hapo na kuchukua tu. Walipofika kwa Yairo, akauliza watu wote, akasema wasiingie ndani. Kila mtu aseme waambie wameambiwa wasiingie. Sema kwa sauti. Sema wale wanasikia wale. Wameambiwa wasiingie. Sikamaje? Wasiingie. Kwa nini wasiingie? Yesu aligundua yule aliyemvunja moyo akiingia hata ruhusu kuponyaji kwa mtu. Atavunja moyo. Atakuwa anaongea vitu vya kabisa. Yule mgonjwa asipate kuponyaji. Yesu akasema, Petro ingia. Yohana ingia. Yakobo ingia. Ila yule Kiislamu asiingie. Hapa na watumishi tu wameambiwa ingia. Amina. Hebu mseme hapa. Mwambie naona kimzana na watumishi. Na wewe umeitwa. Yuko miongoni mwa watu ambao wanaenda kuombea watu. Sikiliza, ifike mahali ukapale kazini wasikuchezee. Wajue kabisa wewe ni mtumishi wa Bwana. Kuongea kwako, kuzungumza kwako. Yaani hata anayetamani kuvuruga roho yako anarudi nyuma. Maana kuna kitu kinamwambia umeambiwa usiingie, umeambiwa usimloge, umeambiwa usimpige vita, umeambiwa
ndani yako, hakuna ushirikina ndani yako, hakuna ubaya ndani yako, hakuna silaha yoyote itakayofanyika kinyume juu yako itakayofanikiwa, hakuna ulimi utakayokuinukia. Piga kelele, sema na iwe, na iwe. Hakuna hiyo silaha. Sio ndio kwenda kama niko kwenye upande wa juu. Bala kelele nyingi kwa jambo tunalotengeneza. Paka tunaongea kitu kama akatokea mtu mmoja akasema, mchungaji, najua wewe ni mtumishi. Nikamba kabisa ndio. Mwingine protokoli. Akaniambia nikwambie hivi. Huyu unataka kumsaidia aliua huduma ya fulani, ya fulani, ya fulani, ya fulani, na kwenye ipo letu hakutaki. Nikamwambia ni miaka hiyo. Mimi kwa sasa ni makamu askofu. Mimi ndio ninayemsimamia hapa. Atafanya vizuri kuliko miaka iliyopita, kuliko nyakati zilizopita, kuliko nyakati mbaya. Kwa sasa ataponya, ataokoa, atafungua, atainua, nakwambia inawezekana, inawezekana, utafanikiwa. Akatokea mtumishi mwingine akaniambia, ni vile hujui mtoi, naona unamkinga, unamweka kifua. Nikamwambia sio kifua, namweka na break. Kuna kwema kusai, lakini nikiwa naye atanifaa. Wakaona nimemchukua, nikamkumbatia. Nikamwambia sasa, wakati namkumbatia njoo. Wakati namkumbatia, nikamwambia, nishe nasikia wanako. Labda kumfanya vile, nisaidie mtu atakaye kuja kukuheshimisha baadaye. Nataka niseme hivi, yamkini ujijui wewe ni nani, ila katika mfumo wa kuishi hayupo atakayekuja kukuambia umeshaweza. Ila katika maisha kuna vitu vitatokea kwa bidii ulio. Lakini Yesu aliposikia haya, alimwambia hilo, usiogope, uwe na imani. Kimwambia tena uwe na moyo mkuu, na binti yako atapona. Waliposikia kwa Yairo, akawazuia watu wote wasiingie ndani, isipokuwa Petro, Yakobo na Yohana. Petro anaangalia, sema mchungaji, kuna mahali ukienda kwenye huduma, na point nzuri sana itafuta. Sema kuna mahali ukienda kwenye huduma, sema kuna watu usiwaache. Sema, yani hata kama iweje, hata akianguka nitamsuluhisha tena. Nini atanifaa? Ila kwa kuwa na faida ina. Ila kwenye huduma hii anatakiwa sana. Angalia madhabahu. Hii madhabahu hailindwi na upako. Hii madhabahu inalindwa na watu. Amen. Kila mtu aseme ni watu. Sasa katika watu walioko, akija mbaya atagombana nao, hatagombana na mimi. Eke mtaseme Petro akiwepo atakata mtu sikio. Kwa kazi ya Petro ni kuonyesha ni nani mkuu. Sasa hakuna mtu mbaya kama kielele anayetaka cheo atakuwa. Maana ataonyesha kwa bosi hakuna mtu kama mimi. Na siku zote. Halo. Hebu sasa yako. Mambo usipambane na mwenye mamlaka. Atakuchelewesha. Yani. Ibada sasa umuonyeshe na unajua. Huyo mtu atakuonyesha.
pamoja. Atafanya kweli. Mic test. Unajua kutestia mic pamoja. Atafanya kweli. Unatolewa kwa sababu unanyenyekea chini. Ndio wewe chini. Na hiyo tako chini. Na hiyo tukufu. Mungu nisikia watoto wakinielewa. Na wanawe na ndugu zake waume na wake na hata nafsi yake mwenyewe hawezi kuwa wanafunzi wangu. Hebu ngati nakuambia tamaa na heshima. Kaskadi pamoja. Unakuja kwa Yesu. Lazima uone mama si kitu. Baba si kitu. Mke wangu unasikia tunasema. Sisi wote lazima uamini akifundisha mchungaji. Mimi ndo namuelewa. Kuna mtu anasema Jumapili ndio natoa sadaka shukrani. Katika ibada hiyo kuna mtu anasema nilikuwa sizai sasa nazaa. Katika ibada hiyo kuna mtu anakiri anasema ushindi kwa jina la Yesu. Katika madhabahu ya Bwana nimepatikana. Katika madhabahu kuna kitu nimepata. Katika madhabahu kuna heshima nimepata. Katika madhabahu kuna utukufu ambao unanifuatilia. Sikiliza. Sema mtu soma tena neno.